Imekufuata wewe kutoka Ifakara. Bwana wewe. Naomba Mungu mwezi anisaidie. Mungu atakupa nafuu, usijali. Amina baba. Jamani, raha si raha. Raha. Mimi niacha kula, nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa muda mrefu. Sasa hata miaka 20 au 10 imefika. Yule kweli. Yule kaja kutumia dawa hizi naona najisikia vizuri. Dawa hizi kwa 9. Yaani nasikia nimekuja nyumbani kwa dawa zingine. Wewe ulichukua kiasi gani kwa mwanzo? Nilichukua dozi. Ilikuwa ni kipindi gani? Mwaka jana. Mwezi wa ngapi? Kwa mwezi wa ngapi? Watu waolani. Mwanzo mwezi wa 7 au 12? Mwezi wa 7. Mwezi wa 7. Kwa hivyo umechukua muda mrefu bila kuongeza. Sasa niliona bado nimesikia mmekuja ndio maana nilikuja kuchukua. Lakini ulipata maendeleo gani? Maendeleo kwa kweli naona mazuri. Sasa kama ilikuwa muda mrefu, ulikuwa unatibia dawa za aina gani mwanzoni? Nilikuwa nasikia mwezi fulani wanaweza wakaja tena nilikuja nikakuta bado hajafika. Nikaa tunangojea hiyo dozi. Hapana, nikiwa na maana mwanzo kabla ya kutumia dawa ya kwetu ya 4A9 ulitumia dawa za aina gani? Dawa kwa kweli mara ya kwanza nilichoma sindano. Sindano nilichoma zilikuwa 5 zote nilizimaliza. Nikaona bado nikachukua vidonge na vidonge nikaona bado nikaenda Mikumi kupima X-ray. Nikaambia tatizo yule ana gani? Niko tukuli nikapewa vidonge nikaona bado. Nasikia nyimbi kuja hapa nikachukua dozi nzima ya dawa kwa kweli nasikia maendeleo makubwa. Mikumi ndio. Hebu tupe ushauri wako kwa serikali kwanza. Tupe ushauri. Unaishauri nini serikali juu ya dawa yetu ya 4A9? Naishauri serikali wachukue dawa hizo waweke madukani. Na 4A9 yenyewe? 4A9 yenyewe kama 4A9 unaishauri vipi kampuni ya 4A9? Wote na washauri wachukue dawa hizo waweke sukari. Kwa nini kama ni sukari tumetibia dawa nyingi sana maendeleo na kwa bado hivi. Sawa. Na watu ambao hawajatumia 4A9 unawaambia wasiotumia dawa hizi kwa kweli wasiendelee kwenda hospitali peke yake, waje na huko waje wachukue dawa waende kupata maendeleo mazuri. Okay. Sawa, nashukuru sana kwa mazungumzo yako mazuri. Maneno naeleza namna ya daktari. Itakuwa ni kitu kimoja kizuri sana. Kuna dawa tunazokunywa hizo hospitali zingine zinatengeneza sumu. Na kunywa dawa haiendi kwenye ugonjwa ule. Inaenda sehemu nyingine unakunywa dawa ya nini miguu hiyo na unasema ile dawa ile. Hilo si. Nimekula mpaka nikasema sasa hizi dawa sasa kweli inatengenezea sumu. Hata mimi najua kwamba nimeshatengeneza sumu. Kwa sababu ilikuwa haisikiki. Kabla nianze kutembea kwenda Kikwalaza pale mama ametoa narudi yako pale nimekete yako pale basi nikawa nimepata hizo nasikia matangazo kwenye radio Langa hasa na radio Langa imetuhamasisha sana ile radio naisifu sana hiyo ndio imetuhamasisha mimi mpaka nikapata muda iko wapi mimi nikuja Ifakara pale nipitiza nenda pale kule Tazara kijana mmoja pikipiki kwa mimi mbona nasema daktari na nikapa yuko nyuma nikamba naye mtafuta ni huyo nirudishe narudi kama ile dawa anaangalia kwa kweli mimi sikutumaini kwamba mimi naweza kufikia kiasi ninatumia dozi hiyo nilikuja kuimaliza dozi nikajisikia mwili wangu nafuu sana nikatia moyo kwamba ngoja wakati napokuja nilikuja kutangaza kufika tangazo kwamba uko hapa ili nifike hapa kaongeza dozi hali yangu ni kweli nzuri mimi nilikuwa natembea kama mzee ulikuwa unakufa gas hii miguu ilikuwa nauma kwenda uwanja kwenda kama ng'ombe lakini sasa hivi mimi niko jeshini
hii huu unyanyua namna hii kwa siinui. Huu. Unaona? Mimi kwa siinui. Mguu kunja namna hii. Haiwezekani, miguu inauma. Sikia mguu inauma. Mimi kwa natembea ndala. Sasa hivi unaiona? Nimetoka naye shamba la Gama asubuhi. Na nimuwahi Dr. Mpapai nikaonana uso kwa uso. Nimefika nyumbani kama mama anaenda shamba na wewe nenda mimi naenda ndio sasa hivi ananiambia najiandaa naondoka mimi. Kafika pale badisha nikavaa hii. Hakuna madhara. Nashukuru sana. Hapa mimi niko jeshini wakati wote naambia twende bio twende. Na zoezi moja la kukimbia siku hizi. Asubuhi. Natoka pale Mkamba na ndanyandeo kule. Geti la zamani sana kama kule. Narudi. Natoka pale nakuja hapa geti hili hapa. Narudi. Sawa. Mlikuwa naniuma mimi ni fundi umeme. Shika ile nyundo ndogo kuongea namna hiyo mnauma. Kabisa mnagonga. Lakini sasa hivi naweza kushika nyundo ile wanasema Fatuma. Hakuna tatizo. Sasa kinachonisumbua sasa hivi macho na nini na macho nimeona kwamba lazima niende Morogoro. Lakini kimwili malazi yangu nilikuwa nauma. Wewe ni kusema kwamba ni dume la nyati. Mimi nasema mimi ndo nilikuwa naugua. Kwani mtu mwingine? Ndio mimi mwenyewe nilikuja ndo nilikuwa nakupigia simu mimi. Mimi mzima ya sasa hivi ni mzima kabisa, nataka niwe nakunywa tu mimi nakunywa hata ifakanda pata ninywe. Hamna sijanywa donge hata siku toka nianze kutumia hii. Homa sipati. Itakuja tu kama nimefanya kazi nzito ni kulala, nikiamka mwili uko pale. Ukweli mimi nashukuru sana. Kwanza sijajitambulisha jina langu. Mimi naitwa jina langu Robert Mwalo Kosijira. Robert Mwalo Kosijira. Wewe ni Masai au mimi Ngogo Kama. Nafanya kazi Kinondoni siku za nyuma baada ya kustaafu niko nyumbani. Ni fundi umeme wa mtaani. Kwanza popote pale bini kwa mabungu pale nimefanya wale ni 10 paka nimefanya wale. Mzee, pengine nikuulize swali sasa. Ugonjwa wako au matatizo yako alikuwa amechukua muda gani? Ugonjwa wangu ulikuwa umechukua kwa muda kama miaka 3-4. Na kusumbua? Miguu ilikuwa inanisumbua sana. Na kabla ya hapo ukawa unatumia dawa gani sasa? Hizo dawa za kizungu tu ile sijima na benini ndio nilikuwa natumia sana hospitali. Hizi za kienyeji? Za kienyeji nimeanza kutumia, nimeenda Mikumi. Ile mama alinitoa alikusaidia kitu. Nimeenda Kitete hapa kwa mganga mmoja alikufa na gari. Alikuwa anatangaza sana kwenye redio. Radio nani ilikuwa anatangaza. Alikusaidia kitu. Sehemu nyingi tu waganga pia nimeshakwenda naona mara wanichanje naona kusaidia kitu. Nikata tamaa. Lakini bokaa kwa kusikia matangazo ya Radio Langa inasema Dr. Mpapai huyu Mpapai wa aina gani? Mwacha picha. Picha kuna kazi. Naam. Dr. Mpapai gani huyu ni mtafute. Kweli nilitoka mwezi wa 12 nikaenda Ifakara. Nikafikiza mpaka station Tazara kwa nikarudi nikafika nikakuta mtu pale kaanza dozi. Dozi ndio ishaanza hiyo. Halo. Mwanga. Dozi hujamaliza bado? Nimemaliza nimechukua dozi kama 2. Lakini maendeleo yangu naona ni mazuri ya kutisha. Sio kienyeji ah. Sasa hivi tukifukuzana mbio na kukamata huko. Vuki barabara. Na mwingine kaje. Mimi hakuna ulikuwa upigi na mimi.
nakwambia hivi hii kwanza kuinua hapa. Ile chupi nilikuwa nakaa. Hizi nilikuwa nakaa. Unatumkiza taratibu, unatumkiza kifika hapo na unainuka. Ni kama leo. Ni vaa. Sawa. Lakini sasa hivi ole wako kuepuke hapa. Ndio unafuataje? Hafungi barabara hapa. Haya, tunashukuru kwa hayo mazungumzo. Sasa tupe maoni yako kwa serikali kwanza. Unaishauri nini serikali? Kwa kweli hii serikali nashauri kwamba hivi hawa madokta wetu wanaye tafuta dawa asili kweli wawakubali vizuri tu. Kama kuna nini ile wanasema nini wanalipa ile nini, kulipa kodi wapunguzie. Na maoni yangu kwamba Dr. Mpapai na kuomba utusogezee huduma huko. Mimi nimeshamwaga sumu sana hapa Mkapa. Sijui wale watu wamekuja leo hii, ningekuwa nami jana ningebeba ningekuja nao. Sasa kwa sababu wafahamu pekee wamekuja, lakini watakuwa wamekuja. Nimemwaga sumu sana hapa nani hapa Mkamba yote Nyandeo. Wanaambia umeponea wapi? Naambia nimeponea kwa Dr. Mpapai. Walikuwa wananiona, naambia si unaniona? Nikoja nasema hapana, naambia kwa Dr. Mpapai ndiko nikoponea mwanzo, hakuna sehemu nyingine. Maka mwingine nilikuwa nikienda kwa mganga, nikamwambia kwa mganga kwa nikienda, wanaambia ikoje, naambia yale. Lakini naambia mimi nimeponea kwa Dr. Mpapai na dawa nilitumia hii. Ndio hii, mama mmoja kumbe alimpa nani sijui alipata dawa gani sijui kwa nani. Kanionyesha chupa, naambia tupa kwanza hii sikitaki nikione. Unafikiri? Yaani nilikuwa hapa naambia nitupe, naambia tupa hii itakuua. Kichupa moja kidogo hivi. Nikamwambia hii unaiona hii? Alama hii yamekufa na hii na kwanza kidogo kutazama chupa yenyewe nikaona sio yenyewe. Maana F9 inaeleweka. Ina boksi, ina chupa. Inaonekana wazi. Nikamwambia nikaenda baada ya kumuona kuja kuikuta chupa nikaenda na hii. Nikamwambia unaona hii boksi hii? Chupa yake naiona. Kenyewe chupa ile ndio kwa nani? Nikamwambia sio tupa hii itakuumiza. Nikamwambia tupe usitumie. Tumia F9. Mimi nitakuja lini? Nikamwambia anakuja ratiba yake mimi nayo. Tarehe 22, tarehe 23 yuko Ruaha. Na mzee mmoja mnioe sijui na naye atakuwa amekuja jana. Juzi nimwambia bwana wewe yuko mimi naenda shamba lakini narudi. Sasa naomba tu Dr. Mpapai turejeshe huduma huko iwe jirani. Maana watu wengine mpaka na huko kwenda na kurudi. Lakini kuturejesha hapa. Yaani iwe kwa mwezi tu, kila mwezi. Unafika kila mwezi. Tarehe tunajua kwamba sasa hivi watakuwa wamemaliza dawa na walichukua nyuma watakuwa wamemaliza, walichukua katikati mwezi mwingine watakuwa wamemaliza. Sasa mimi niseme labda kwa kuwa leo tumeonana rasmi, wewe na mimi hatujawahi kuonana hata siku moja. Tunasikia umechukua dawa mimi bila kukuona. Sawa. Lakini ukiwa na matumaini kwamba nachukua dawa kwa Dr. Mpapai. Sasa mimi na kiongozi wangu anaitwa Dr. Msigwa. Yeye ni mkurugenzi kwangu. Sawa. Na ni mtafiti mkuu wa dawa hii ya F9. Labda unamshauri nini wewe mkurugenzi Msigwa? Mimi kama meneja wa F9 Tanzania. Mimi namshauri aboreshe zaidi hii dawa. Sana. Hasa mambo ya ganzi. Ganzi watu inawasumbua sana. Wakina mama wana maradhi ya mbalimbali ya matumbo. Ganzi inasumbua sana. Na mtoto wangu nataka kumleta kule. Yuko pale Mangula. Nataka kujiandaa kishamaliza mambo ya shamba tabeba nitakuja nayo pale, wewe mwenyewe utaniongoza nipeleke wapi? Sasa mashine tunayo kutolea ganzi. Tunayo mashine ya kuondolea ganzi. Basi hiyo naitaka sana. Ganzi inasumbua sasa. Naomba tu kwamba huyu mkurugenzi aboreshe sana dawa hizi, aiboreshe hata hospitali wenyewe waone kwamba sasa madawa ya kienyeji haya yanafaa. Sasa. Basi labda ni taarifa ambayo wengine walikuwa huna juu ya kuondoa ganzi. Hii dawa yenyewe inatoa ganzi.
kwa kiwango fulani. Kama inashindikana kutoka yote, tuna mashine ni pale kwenye kituo chetu cha Ifakara, mashine hii. Sasa tunashindwa kutembea nazo kwa sababu maeneo mengi na kwa umeme hakuna. Sasa wale wanaofanikiwa kwenda pale kwenye kituo cha Ifakara, tunatoa gazi pale pale. Sasa nitegemea gazi nyingine mtu mwingine siku 2 tu imeshaondoka yote. Wakati mwingine kama imejijenga sana inaweza kuchukua siku 3 4, lakini akiwa pale karibu na kituo chetu. Kwa hiyo labda nichukue nafasi hii kukujulisha tu. Mashine kutolea gazi tunayo. Kwa hiyo pale pale na nini? Pale pale kwenye kituo ukochukua dawa. Ukifika pale tu mradi tuwasiliane. Lini unakuja na utakaa siku ngapi ili tuweze kuona gazi yetu inatoka. Mashine ipo na haina madhara yoyote mashine. Tengenezwa mashine maalum tumenunua Saudi Arabia. Warabuni. Kwa hiyo kazi yake kubwa ni kuondoa hiyo gazi. Mimi nashukuru sana na napenda sana. Sisi langu hata uende mwambie mkurugenzi tuanzishe kituo hapa. Na naweza kuweka hapa hakuna tatizo. Naweza kuweka mkama. Sasa naweza kuweka hapa Ruaha sababu ya population ya watu. Hapo kama kukutana watu kwa rahisi kukutana kutoka mashambani mengine na nini. Na matangazo mengine mazuri nataka yende Nyange, Solwa, hiyo inatoka ni nzuri. Hapa tuwekeni kituo. Nyinyi kwa mwezi tukani mkiwa mnapatikana kwa mwezi na kwamba wapi? Hatuji Ifakara. Sasa ambosha. Sasa mtu kimwambia hata yule mama hivi nimwambia Ifakara ya sina nauli nauli mbele mwezi. Nikamwambia bana. Baada ya kuja kusikia kwamba unakuja mwezi wa pili tarehe 20 nikamwambia anakuja. Atakuwa amefika jamaa tuliokuta watu wengi sana. Nimwambia na leo watu wamejaa sana asubuhi. Nimwambia itupa hata nimchukua ile tupi ya mbali. Kweli, yale baba kidogo baba. Sasa baba alitupa dawa unapamina tupa ile dawa sio hii. Mimi sikuwa naniona. Sasa labda kwa waganga wengine wa tiba asilia wao na shauri wanaotoa huduma hii ya tiba asilia. Hapana, wengine waongo wanakula ya kweli kabisa. Tunaliwa, mimi nimeshaliwa fedha nyingi, 10 karibu shilingi 30, wapi huko shilingi 50 wapi. Sasa nikawa nimechoka nikaa tu sasa nifanyeje? Matangazo ya Radio Ulama ndio alinipa mimi mpaka nilikuone wewe. Basi nakushukuru sana. Nakushukuru sana mzee wangu. Lakini uendelee kunywa maji kila siku asubuhi na muda mwingine maji yawe mengi. Itakuwa inaondoa sumu mwilini. Usianze kunywa maji mara kwa mara. Maji muhimu sana. Na kwa kuwa dawa yetu bado inaendelea kuwepo kwenye mwili, basi taendelea kuchambua kimoja hadi kingine, siku hadi siku. Lingine unaweza kaona kama linachelewa kidogo, lakini kwa siku zinazofuata utakuta limepotea. Na nafikiri nalo kueleza kwamba la hii la kiuno kuuma kwenda ikawa nitakuwa ni hiyo. Kama naendelea ya kuongeza dawa. Kama nikichukua dawa tena nikutumia inaweza katoka. Kwa sababu magonjwa yetu yanachukua muda mrefu. Tunakaa nayo miaka 3, 2, 4. Sasa kuondoka kwa ugonjwa si rahisi katoka yote kwa wakati mmoja. Lingine linachelewa kidogo, lakini 49 haiziwi kuongeza dawa. Na unapoongeza dawa unaimarisha hata vitengo vya katika mwili wako. Sababu hii dawa kazi yake kubwa kurejesha maumbile yaliyoweka Mungu. Kurudisha ubora wa utendaji wa kazi kwenye mwili wa mwanadamu kama alivyotengeneza yeye mwenyewe Mungu. Japo sio kwa asilimia yote kama vile mwili ambao haujaanza kutumika. Sasa hivi si watu wazima mwili unatumika. Kwa hiyo kwa kuwa mwili unatumika lazima kuna upungufu yanakuwepo. Lakini dawa hii ya 49 mafanikio yake makubwa kwa walaji wetu wa dawa hii ni kurejesha ile utendaji wa mwanadamu vile alivyotuleta Mwenyezi Mungu. Hatuongezi chochote, hatukuzi chochote, isipokuwa tunaoboresha. Tunaondoa sumu, tunarudisha uhai ule wa mwanadamu kwenye utendaji wake. Ndio siri ya hii dawa. Sasa miili yetu ina sumu nyingi kutokana na vyakula vyetu. Wakati mwingine hata tofauti za dawa zipo, unakuta dawa zingine feki, zingine hivi. Sasa unakula wakati dawa ishakuwa feki, matokeo yake inakuwa nini? Sasa 49 kilichofanya kazi utafiti wetu ni kuangalia ikiwa mwanadamu amekunywa dawa ambayo ni feki na tayari inaenda kumzuru, tunatoaje ile tatizo lile au ile sumu. Sisi ndio kuna dawa moja inayotoa sumu tu kabla ya kutibu.
Humo kazi yetu kutoa sumu. Ndio maana unakuta mwili mwepesi. Sasa unanyanyua miguu, unapiga gwaride au unaweza kukimbia kwa sababu zile sumu zilizokamata mwili zote tunaziondoa. Kwa hiyo unabaki mwili na tatizo. Sasa iko dawa mchanganyiko unaondoa hayo magonjwa ulionayo sasa. Baada ya sumu yote kuiondoa. Kwa hiyo mwili unabaki ukiwa wazi, hauna tatizo tena. Sasa kwa nini usikimbie? Kwa nini usiende shamba? Kwa nini usione furaha ya kuishi? Ndio hili linalofanyika. Kwa hiyo mimi niseme nikushukuru sana. Na nikushukuru mara mbili kwa sababu kwanza ulikuwa na bidii ya kusema leo lazima nimuone Mpapai. Sio kuchukua dawa, kwanza nimuone. Kwanza nikuone wewe. Na mimi nairudisha hii salamu yako bwana kwa mkurugenzi wangu Dr. Msigwa kwamba nikushukuru kwa niaba yake. Kwamba niseme ndugu yangu hata Dr. Msigwa atafurahi sana kwa taarifa yako. Kwa sababu ungenyamaza tu bila kuja kusema hali halisi. Maana sisi tunapokea yote mawili. Kwa ukaguzi wetu tulionao kipindi hiki, ikiwa dawa haijakusaidia tuambie. Si tujiulize kwa nini. Dawa inakusaidia tuambie, tuseme imemsaidia kwa asilimia ngapi. Na tuboreshe na ngapi. Kile kilichobaki kwa nini hakijaisha chote. Tunataka tupate uwezo wa kupata tena nguvu kutoka kwa Mungu, tupate dawa sasa inayomaliza kila kitu. Japo hatuwezi kumaliza kwa dakika chache au kwa siku chache, lakini ifike mahali mtu aone kwamba amezaliwa upya. Hilo ndio lengo letu. Kwa hiyo nikushukuru na ninakushukuru kwa niaba ya daktari wangu Msigwa kwa vile umekuja na yeye hayupo, lakini atazipata hizo salamu zako. Mimi naomba sana daktari, mwambie mkurugenzi wako hizi dawa ni nzuri, umwambie aziboreshe zaidi. Yaani ni dawa mimi wangu naizungumza, ndio mimi nilikuwa naumwa, nilishindwa, sasa niko mzima. Mwambie mzima. Na siku nyingine kuja kwa zina kama yuko nakuja Ifakara kule, naambia huyu hapa nije nimuone. Na mhitaji nimuone. Kwa sababu namba zako za simu tunazo. Basi hatuna shaka. Kwa kweli na mimi nataka nimuone na nimueleze. Nafikiri mwaka huu mwezi wa 7 tarehe 6 kama sikosei tunatimiza mwaka mmoja toka tuanze kutoa hii dawa. Okay. Kwa hiyo tulizindua mwaka jana tarehe 6 mwezi wa 7 2012. Kwa hiyo 2013 tarehe 6 mwezi wa 7 tutakuwa na mwaka mmoja wa dawa ya Foinane. Kuwa hewani, yani kuwa kwenye walaji. Kwa hiyo nafikiri tutaalikana, tutaangalia wapi tunafanyia hiyo sherehe ya kuadhimisha mwaka mmoja. Ikiwa tutafanyia huku wilaya ya Kilombero, basi taarifa mtazipata. Sasa tutatangaza kila chombo cha habari kitatoa maelezo hayo. Basi utakaposikia naomba pendekezo. Afadhali mfanyia wilaya yetu. Yaani hilo usikose. Sisi huku bado tumelala sana. Sisi tulikuwa wazima tuwaeleze tuko hivi. Sawa. Mkifanyia mbali tutashindwa. Ni dawa pia, dawa yenyewe ya Foinane kusema kweli. Tumeileta Morogoro. Mkoa wa Morogoro. Wilaya ya Kilombero. 170 hivi sasa ninavyoongea na wewe. Nchi nzima imepata taarifa ya dawa ya Foinane kupitia wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo na mimi nakuunga mkono. Na mimi nitamshauri daktari sherehe hii ya kutimiza mwaka mmoja tuifanyie Kilombero. Mimi nakuunga mkono bwana, mimi nakuunga mkono. Asante sana. Ukifanyia huko mimi mkitoa taarifa kwamba lini mtajitahidi. Mimi nikifika na kutafuta Dr. Mpapai kwa. Lakini Dr. mkurugenzi. Mimi nitamuona hapa karibuni tu. Nitakutafuta ukisema niko Ifakara nafika. Sawa. Safari moja nifika usema yuko kwenye kipindi cha nini sijui. Leo. Nikasema basi, lakini kidambele uko Ifakara nikifika hata wewe kwenye kipindi asubiri tu tutakwenda kwa Ifakara. Sawa. Mimi nashukuru sana. Mimi nashukuru sana. Heshima mwenzangu nani? Mimi naitwa Bwana Mena. Bwana? Basi. Bwana mwenzangu anamiminia soda kwa nguvu zote. Soda ya Foinane. Mimi bwana nikushukuru. Sana. Niseme karibu tena sana, lakini kuongeza dawa si vibaya. Mimi naongeza. Mimi naongeza. Nitakuwa nakunywa kila siku. Mimi nataka mwili huu urudi pale hata kama lakini wewe una nguvu sana kuliko mimi. Mimi nakwambia hii. Mimi nakwambia hii.
Hii. Mimi nataka nije nifike nionyeshe wengine pale kama naumwa na jamani mimi mwanzo nimetoka huko. Nashukuru sana. Ndio maana mimi kwa na hamu sana nimetoka nafika chama nafika nyumbani na mimi naenda. Wewe ndio chama. Naona sasa kwa lazima kama najiandaa. Nashukuru. Nisikia mama anasema bana sana kusubiri. Unasema mimi niko na daktari. Niko na daktari. Mimi nikushukuru sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mzima kabisa. Amina, amina. Ni hicho kitu kimoja kiuno tu. Tutamaliza, tutaongeza dawa. Na hapa sehemu hizi bado panakuwa pananiuma kidogo, lakini mwili wangu ni mzima. Sehemu zote hizi ni mzima kabisa. Hii itaisha ugonjwa kuingia anasema rais kutoka ni kazi. Na umri pia. Tuangalie na umri. Kwa sababu umri wenyewe unapanda. Lakini pamoja na umri unapanda, isiwe zaidi ilingana umri na unaposema umri. Twende. Leo tuko katika mji huu wa Kilosa, makao makuu ya wilaya ya Kilosa. Kwa bahati tumekutana na mdau ambaye ametumia 4A9. Ana mengi ya kuzungumza. Baba, asalamu alaykum. Salamu alaykum. Habari za nyumbani? Nzima kabisa. Baba yangu mimi naitwa Sanari, ni mtoa huduma wa 4A9. Nafikiri wewe mzee wangu sijui unaitwa nani? Mimi naitwa Rashid Ali Hassan Mbaru. Rashid Ali Hassan Mbaru. Baba, wewe ni mwenyeji hapa? Mimi ni mwenyeji hapa, nimezaliwa hapa, lakini mimi wazazi wangu wapo Morogoro. Wewe ni kabila gani? Mimi ni baba na mama. Mzee Hassan, wewe ni mwenyeji hapa kama ulivyosema, na mimi ni mgeni, lakini ni mwenyeji wa kupitia huduma zetu. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wametumia 4A. Unaizungumziaje 4A? Ninapozungumzia kwa dawa yenyewe kwanza ninashukuru Mwenyezi Mungu. Kuamini kwangu basi na mimi nitasaidia dawa hii ifanye kazi kwangu. Hassan, wewe umeitumia 4A. Labda kabla hujaitumia 4A ulikuwa unafikiria na nini sana? Kwanza nilikuwa nishauriana na mtu kuruka kutembea kwa tabu, halafu nikikaa ghafla tunaweza kusikia kitu nauma chakula chakula nataka hiyo waje sasa. Wanataka tumbo lingine. Lakini kwa bahati nzuri nilipokuja huku kuwakuta hawa mabwana kuwaelewa wakanongana hiyo inatokana na kuenda kwa tumbo. Lakini kama kuna vingi vilivyo basi kwa dawa hii itakusaidia. Nitashukuru. Nimeijana. Tatu unapata chupa hizi mbili na unga huu kwa wale unakwenda kuoga unga huu viko hivyo viwili na unga hii dawa inaitwa katika chupa unachukua kidogo kimoja, lakini hivi ukishaiva weka chini upoe sasa, halafu ndio unachukua dawa hii inachanganywa mpaka inakuwa dawa hii inatolea lakini asubuhi tupate maji lita moja na jioni lita moja. Mimi nitatumia hiyo. Tatizo hili lina muda gani kwako mpaka unafikia kutumia 4A? Tatizo hili kwangu lina muda mrefu sana. Nafikia hata kwa miaka mingi kabla kulikuwa na mimi ingewezekana bwana nipate daktari wa kumsaidia kuona. Kwa bahati nzuri nilipopata dawa hii nikatoka huko na kwenda huko ngoja niende. Kwa bahati nzuri ndipo nilipoanza kuitumia. Hata siku hiyo ninapotoka kwa shamba sijaanza kulima, mara niliona chefu nikaanza kutapika kwa nguvu sana. Muda nikasikia tumbo naye kama vipi kama tumboni, nikasema hivi maneno yale ninaanza bwana hapo baada ya kutumia 4A ndio majibu naanza kuyapata. Maneno yale ninaanza bwana wao utapika sana ndio tahara naona sasa ndio. Kwa hiyo jembe waje niweke hapa. Basikeli nikaeka kwa ndani. Ni kutoka pale blaga hiyo nitakuta watu ndio maji ni hapa. Mpaka pamoja kutoka. Lakini toka hapo pale ulipopatwa na hiyo ya la kusumbua baada ya kusaidia labda kiendelee kitu gani? Kitu kilichoendelea ilikuwa mimi niko salama.
nilikuwa na uwezo na vitu vingi vilitoka bila. Mimi mwenyewe nilipekua na mabua ya mtama hivi kuchukua mabua kama kitu gani. Sasa vingine vikaa kama mafungo hivi. Huyu ni mzee ambaye yeye anapatikana hapa mjini Kilosa, makao makuu ya wilaya hii ya Kilosa. Yeye ni shuhuda ambaye amewahi kutumia foreneni kiasi cha nusu dozi. Kuna mengi ya kuendelea kuongea naye. Mzee Hassan, wewe umetumia dawa ya foreneni kiasi cha nusu dozi na umechukua mwezi mmoja uliopita na pia mwezi wa kwanza. Wewe kama wewe unaizungumzaje foreneni? Ni dawa ambayo inaweza kusaidia au dawa hii inaweza kusaidia? Nataka nikufahamishe bwana. Mimi na dada yangu tukapigiwa simu kutoka Dar es Salaam. Nikamwambia tafadhali ninamwomba aje. Na hiyo hapa ndio yule dada kwa bahati nzuri nilipopiga simu amekuja hapa. Mimi nikachukua mfuko ile simu tumia mimi na nusu nyingine hiyo mwenye unga ule. Na ile chupa moja hii mzigo. Kama dada mimi katika kupika madaktari yao dawa niliyotumia mimi. Na sasa hivi nasikia mimi sababu. Sasa na wewe nasema kama utakufa kwa dawa hii kwa hiyo nusu dozi mkagawana na dada na dada yangu tuendelee kuona ndio haya nielekeze kabla na kuelekeza dawa hii unga mama teta mama teta yuko hapo ndio alimtoa kusikia sasa mjikweni koroga uji alafu ukoa uji hata chini ukoa kisha poa teka hii kufungua chupa hii unaona unga huu ni dawa ya miti ya polisi leo mimi na unga hapa kwenye kijiji. Alafu nikiza kwa kidini shapoa tena. Akatumia vile dada muda siku 3. Siku ya 4 naye akahaika kama na maendeleo. Huko mimi nakuja. Mimi huko naendelea kwa kumtazama. Akaniambia kaka jana mimi ni haraka kabisa. Nikamwambia tahara sana. Na kwa haraka kwa vile kweli asante. Basi alipopata jambo akamwambia sasa mwili hata hivi kama nimepata wasiwasi nikamwambia nenda hospitali damu nyingine. Alipokwenda hospitali kupimwa katenda hata mimi nilipata wasiwasi kwenda kupimwa kwa tenda kama hivyo sana na kabisa wewe kaa huko sana ushauri wako kwa Dr. Msigo? Ushauri wangu mimi nasema dawa hizi ni aleta kitu. Dawa hizi sasa dawa hizi mimi na dawa hizi lakini kwanza kwa nini dawa zaikiwa serikali inashauri kama itatokana watu wa namna hii wa 5-6 kwa kuna unafuu. Hiyo sio kuna pesa watakuja kusaidia. Mimi ndio kusema wala kitu tunapata na dawa za kienyeji. Kwa sababu mimi mwenyewe nilizaliwa kwenye kesi. Nilikuwa na dawa za kienyeji. Sasa dawa hizo leo kama wanapatikana watu wanapata dawa hizo kwa shamba nakubali tunarudi pale pale kwa zamani. Mimi nakubali tunarudi nilikotoka. Shauri kwa serikali nasema hivi serikali dawa iendelee na watoe nafasi nzuri sana kwa hao ya asili nao watoe anaweza kashirikana mgonjwa hospitali akaja hospitali mimi mwenyewe nilikuwa na dawa moja ya kufua nikamkuta mgonjwa yuko hospitali na umwa kapona ndio miti mizizi kapona mama yule kaja kwamba sasa sasa dawa za kienyeji hizi ya laika mimi nakubali sana niko kwa mtu ana niko mimi niko polini bwana ndio mbio pale ndio kuja mbio pale kwani kama kuzomiza kuongea yule kama mlivyosikia Mzee Hassan, yeye ni mmoja wa wadau ambao wanatumia foreneni
ametoa ushuhuda wake wa jinsi gani 4A9 iliweza kumsaidia, ingawa alichukua nusu dozi na akatumia kwa matatizo mbalimbali. Lakini hata hivyo tumesikia mengi ambayo tumezungumza naye. Bila sana mimi naomba nikushukuru sana na nakutakia kila la heri. Kama Mwenyezi Mungu atakuweka hai, basi ni vyema uendelee kupata huduma hii ya 4A9 kwa sababu 4A9 yenyewe inashauri kwamba kuongeza dawa sio tatizo. Kwa hiyo nakuomba sana pange kuonana na Dr. Mkabai, wakala wa Dr. Msigwa, uchukue dawa ya 4A9 uendelee na matibabu. Pale tumekuwa katika wilaya hii ya Mahenge takriban wiki sasa, tukizunguka kwa ajili ya mauzo ya 4A9 na kuangalia maoni ya wananchi. Unaizungumziaje ziara hii? Kwa kweli bwana, lazima niseme kweli, Mwenyezi Mungu mkubwa. Mwenyezi Mungu mkubwa ameliwezesha kwanza jambo la 4A9 lenyewe kupendeza. Na ziara imependeza sana. Imependeza kwa sababu watumiaji wa dawa ya 4A9 mpaka sasa, hata kama alitumia nusu dozi, yuko kwenye furaha kubwa sana. Sasa nafikiri hata wewe mwenyewe umeona matokeo kwamba wamekuwa wakifurahia na kushangilia juu ya dawa ya 4A9 ilivyofanya kazi katika miili yao na kuondoa magonjwa. Kwa wale ambao wamemaliza dozi, wameondoa magonjwa kabisa. Wale waliotumia nusu wamepunguza ule makali ya magonjwa yenyewe yalivyo. Kwa hiyo mimi niseme Mungu mkubwa na amelipenda jambo hili vizuri zaidi Mwenyezi Mungu kuliko mimi. Sasa naendelea kupata furaha ya kuona kwamba jambo hili zuri linawapendezesha wanadamu na magonjwa yanaondoka. Kwa hiyo ninafurahi na kuona kila siku napokelewa vizuri kila sehemu naenda. Ni maeneo gani hasa ambayo tumepita kama unaweza kukumbuka? Nakumbuka kwenye wilaya ya Ulanga nimepita Mtimbila, nimepita Ilagua, nimepita Lupilo, nimekuja Mahenge mjini na leo nimetokea Mwaya. Sasa sehemu hizo zote nilizozitaja ni ndio vituo vikubwa ambavyo vyenyewe vinapokea kata zingine na tarafa zingine kwa pamoja. Kwa hiyo unakuta sehemu kubwa ya vituo nilivyovipita au kuvitembelea kwa maana ya kusikiliza maoni ya wagonjwa ambao wametumia dawa ya 4A9, basi iko kwenye mafanikio makubwa. Kwa hivyo vituo hivi mimi nasema nitaviongeza vingine kwa siku za mbele, kwa sababu hili ni wasogelee zaidi ya watumiaji wa dawa ya 4A9. Kwa sasa mimi naona tuko sawa. Na katika sehemu ulizopita umebaini matatizo gani hasa yanawasumbua wananchi wako? Tatizo kubwa uchumi. Kwa maana ya maradhi. Kwa magonjwa yako mengi. Magonjwa yako mengi mfano ambayo yenyewe hayana sifa ya kutambulika hata kiutaalamu, kisayansi, kwa maana ya vyombo vya hospitali. Sasa magonjwa yanayotokea ni mengi, lakini magonjwa yanayojulikana duniani kote unakuta linalotajwa ni kisukari, kansa, HIV, pamoja na TB. Haya ndio magonjwa yanayozungumzwa miaka hadi miaka. Lakini sasa hivi ukiondoa haya magonjwa, kuna magonjwa mapya ambayo yenyewe yanawashangaza watu, hata wanasayansi wenyewe wanawashangaza kwamba kuna ugonjwa unaobabua miguu moto. Kuna vitu vinatembea mwilini vikichoma choma. Kuna magonjwa mtu anavimba mwili haelewi chanzo nini. Kuna magonjwa mtu anakosa kuona vizuri. Wakina mama hawajisikii tendo la ndoa, wengi wao sasa hivi. Kina baba wanaishiwa nguvu za tendo la ndoa, nguvu za kiume wanasema. Kuna magonjwa ambayo binadamu anashindwa kuyatambua, yeye mwenyewe kujitambua, pamoja na vyombo ambavyo wanakwenda hospitali mara kwa mara kwenda kupima, lakini bado hawana majibu ya kusema nini wanauma. Sasa kwenye 4A9 ina mafanikio kwa hayo yote hayo, yale yanayotambulika na yale yasiyotambulika. 4A9 yako safi kwa maana yanatibu, yanatatua matatizo haya na kutibu. Ukimaanisha wagonjwa wamekueleza nini hasa wale waliotumia 4A9? Mimi naona wagonjwa wote niliokuwa naongea nao kwa kipindi hiki cha uchunguzi wangu waliotumia dawa ya 4A9 kubwa, uchumi umekaa vibaya.
na laiti kama watu wangekuwa napata uchumi mzuri, yani wangekuwa na kipato kizuri cha fedha, basi hizi dawa kwanza zingekwisha, kwa sababu wagonjwa wengi sana, lakini uchumi umewabana. Sasa hii ndio tatizo kwenye hali ya kifedha. Pamoja na dawa bado iko kwenye gharama ndogo, bado wanashindwa kununua hii dawa. Sasa wasiponunua hii dawa, kwa maana sisi tukisema 4A9 igawe dawa bure kwa Watanzania wote, uzalishaji utakuwa haupo, kwa sababu dawa lazima uifuate. Dawa uilete mjini, uifanyie matengenezo, marekebisho, ufunge kwenye chupa, imfikie mlaji wa dawa. Sasa kuna gharama kubwa kwenye utengenezaji wa dawa. Sasa tunapata shida hapo kwamba Watanzania tunaweza kuwapa dawa wakapona, lakini Watanzania wenyewe kwenye kuchangia ile ada ya kurudisha dawa nyingine itengenezwe ndio kuna shida. Sasa wengi pia walikuwa wanalalamika, wanasema kituo cha kuuzia 4A9 kiko mbali. Kwa mfano umbali wa kutoka Ifakara pale Kibaoni mpaka huko Mwaya na vijiji vingine ni mbali sana, na kama ulivyoeleza uchumi wao umeonekana huko chini. Sasa wanadai au wanaomba kwamba ikiwezekana wewe kama meneja wa nchi nzima wa 4A9 pamoja na mkurugenzi mwasaidie kuweka vituo mbalimbali, kwa maana ya, nakumbuka mwananchi mmoja alisema watuwekee pharmacy ili waweze kupata zile dawa kwa ukaribu. Wewe unalizungumziaje hili? Unajua ndugu yangu, mimi niseme kitu kimoja. Toka nchi hii tuachiwe madaraka ya kutawala nchi yetu wenyewe, au miaka 50 iliyopita au 51 sasa imepita, bado hospitali kubwa Muhimbili. Sasa unaposema hospitali kuu au kituo kikuu cha 4A9 kiko mbali, ni sawa kwa yule mtumiaji ili tumuondolee gharama zile za usafiri, lakini bado itakuwa miaka na miaka 4A9 lazima kutoka na kituo chake kikuu. Sasa mimi niseme tu kwamba matarajio tunayo makubwa tu kwamba kila Mtanzania itamfikia dawa hii pale alipo kwa siku zinazoendelea, kwa sababu 4A9 mpaka leo hatujatimiza mwaka toka yanze kutoka kwenye kutoa huduma. Unamaanisha kwa upande huu wa huku au nchi nzima? Kwa nchi nzima. Kwa nchi nzima. Kwa nchi nzima dawa tumezindua mwaka jana mwezi wa 7 tarehe 6. Sasa ukizindua tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka jana, na hivi ninavyoongea mimi na wewe, na katika kipindi hiki cha ukaguzi wa dawa imewasaidia watu kiwango gani au hakijawasaidia, huu ni mwezi wa pili 2013. Imezinduliwa tarehe 6 mwezi wa 7 2012. Bado mwaka hujafika. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wananchi watarajie kupata huduma hii kwa karibu zaidi muda wote kuanzia sasa. Ila sisi sasa tunafanya research yetu ya kuona je, dawa watu imewasaidia au haijawasaidia. Lakini wakati huo tunafanya ukaguzi huo, tunafikiria namna ya kuwawezesha Watanzania wasitoke mbali kuifuata dawa. Sasa mimi kama meneja wa 4A9 Tanzania, kitu cha kwanza kumshauri mkurugenzi wangu ni kuhakikisha kwamba wateja wetu au watu watumiaji wa dawa ya 4A9 wasitoke mbali. Wasitoke mbali kwa maana wasitumie gharama kubwa kwenye nauli, ila watumie gharama kidogo kwenye kupata dawa. Sasa mimi naona hili jambo ambalo tuko mbioni sana, Watanzania watafurahi tulo zao na kuona jinsi gani tunawajali. Kama tuna uwezo sasa hivi hapa, sio kwamba tuna uwezo moja kwa moja, lakini tuna uwezo wa huruma kimungu zaidi. Tunawapa dawa watu wengine, tunawasaidia bure. Sasa tutajipanga kwenye hilo kuwasogezea huduma. Kama unaweza kuchukua dawa chupa 1, 2, 3 mpaka ukafika dozi nzima ukampa mtu mmoja yenye gharama ya shilingi 60,000, ukampa bure kwa kumwonea huruma ya mateso anayoyapata kwenye magonjwa, basi kumsogezea huduma si kazi. Unaona hili liko rahisi tu kufanyika hilo jambo. Okay, Dokta, katika ziara hii ya huko vijiji vya Mwaya na kadhalika, ni changamoto zipi hasa ambazo umekutana nazo? Changamoto nilizozikuta bwana, umaskini sana, umaskini. Na umaskini ndio unaoleta maradhi zaidi. Sasa mimi niombe tu labda serikali yangu ya Tanzania wakiliangalia hili uchumi ukakaa vizuri kwa wananchi, basi hata magonjwa yatapungua. Vijiji vingi tumepita, tunaona hali kubwa